Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapenzi wa Shayami. Leo nimewatayarishia jinsi ya kupika wali wa mandi. Kama ni mgeni katika channel yangu, usiache kubonyeza hilo neno liloandikwa subscribe hapo na usiache kubonyeza kengele itakayokuja mbele yako ili uweze kupata video zangu zote nitakazokuwa natuma. Na leo tutapika mandi yetu ya kuku kama unavyoiona hapo, mashallah. Sasa tutakwenda kuipika ili muone. Mapishi haya ni mazuri na ni marahisi sana kupika wapenzi wangu. Matayarisho yetu leo na pilipili, nina binzari nyembamba, curry powder, pilipili ya kuasha, pilipili manga, binzari ya manjano na chumvi. Hivi tutatumia katika kurowekea kuku wetu. Alafu na kitunguu saumu na tangawizi mbichi nimesaga pamoja kama unavyoona. Nimetumia mapaja mawili ya kuku ambayo nimeyasafisha, nimeyapasua pasua kama hivyo unavyoyaona hapo. Halafu utaweka na zile spices zote ambazo nimetia, lakini wewe unaweza kuongeza vitu vyako ambavyo wewe mwenyewe unapenda katika masuala ya spices, sio lazima kufanya nilivyofanya mimi. Halafu utaweka na mafuta kidogo hapo, utaanza kuchanganya ili kuku wako wapate kukolea viungo. Na nilimtia na nilimtia na rangi ya orange kidogo pamoja na limao, lakini video nilisahau kuwasha. Utamuona baadaye kuku wangu alivyobadilika. Kwa hiyo hapo utamchanganya kwanza, utamweka kama hivyo, utamwacha apumzike. Halafu nimechukua lozi pamoja na korosho, nimezikaanga kidogo, tutazitupia kwenye wali wetu baadaye. Halafu hapo nitaweka mafuta, tutaanza kukaanga vitunguu vyetu. Mimi nimetumia vitunguu vidogodogo viwili, sio vikubwa sana, vya kiasi tu. Kwa hiyo tutaanza kuvikaanga vitunguu vyetu, yani mapishi haya hayana kazi wapenzi. Tuna hiliki, tuna mdalasini mzima, tuna karafuu kidogo pamoja na pilipili manga. Tutachukua na ile iliyobakia kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Sasa utachanganya vizuri hapo, halafu utaanza kukaanga vitunguu vyako. Vitakapokuwa vimeiva kama dakika 2, utachukua nyanya yako utaweka. Mimi nimetumia hii nyanya ya pasata ya kiboksi, lakini unaweza kutumia nyanya yoyote katika mapishi haya. Hata nyanya nzima fresh ni nzuri. Halafu nimechukua na korianda ya majani kidogo, tutaweka humo ili kuweza kupata testi nzuri na harufu nzuri katika chakula chetu. Kwa hiyo utakaanga kidogo kama unavyoona hapo ninavyofanya mimi. Ikisha utachukua wale kuku wako ambao nimekuambia nimewatia na rangi kidogo kwa ajili ya kupata muonekano vizuri wa wali wetu baadaye. Kwa hiyo utaweka humo wale kuku, unaweka humo wakati unaanza kukaanga hivyo vitu ili wajitoe yale maji. Yale maji ndio yatakaoleta testi ya wali wetu huo. Kwa hiyo utamweka vizuri, halafu utamfunika aweze kujitoa maji. Kama dakika 3 utamwacha, halafu utamgeuza upande wa pili aweze kuingia viungo vizuri na kujitoa maji vizuri. Hapa unaweza ukatia maji halafu ndo ukamtoa kuku, lakini ukitia maji hapa wanavyopika wenyewe wanatia maji wengine halafu wanamtoa huyu kuku. Sasa ukitia maji hapo ni kama unatoa ile ladha yote yule kuku, anakuwa hana tena taste ukienda kumchoma. Kwa hiyo unamwacha hivyo hivyo, anajitoa maji yake kama unavyoyaona hapo, anajitoa maji, anajitoa supu, na huku atakuwa ameingia na vile viungo ambavyo mimi tayari nimevikaanga. Kwa hiyo ukifanya hivi utapata wali mzuri na mtamu sana wapenzi. Utachukua tray yako, halafu utamweka kuku wako, utakwenda kumchoma katika oven. Sasa hapo unaona huyo hapo kuku tayari nimeshamtoa. Kwa hiyo hapo tutamtayarisha kwa ajili ya kwenda kumchoma, na huku tunaendelea kupika wali wetu. Sasa kuku ndo huyo hapo tunaenda kumchoma, na huku sasa ndo utatia maji. Mimi nimetumia mchele kikombe 1.5, mchele wa basmati unaitwa Laila, lakini unaweza kutumia mchele wa basmati yoyote, na maji kama unavyoona hapo
nimetumia vikombe vitatu. Kwa maana hiyo kikombe kimoja cha mchele kwa maji, kikombe kimoja na nusu, ndo napata kipimo kizuri kupata wali wako kunyooka. Halafu nimetia na binzari nzima pamoja na chumvi hapo, ili kuongezea, nilionja manake chumvi ikawa iko kidogo, kwa hiyo kwa ajili ya kupata ladha zaidi huu wali wetu. Mchele wangu niliukosha nikauroweka nusu saa kama nilivyosema. Kwa hiyo sasa unachemka hapo na kwenda kumimina kama hivyo unavyoona hapo. Wali wake ni mtamu sana wapenzi. Tena kupika wali huu ni mara moja wala hauna kazi. Kama unavyoona hapo, utachanganya vizuri, halafu utafunika wali wako. Hapo nitafunua kidogo uone kama unachemka vipi, na tayari umeshakauka kama unavyoona. Kwa hiyo tutakwenda kuugeuza. Pale hutakiwi kuugeuza, utauvunja wali wako. Unatakiwa vipimo vyako vya maji umekishakisia. Kwa mchele huu wa basmati we kisia maji tu kama ninavyokuambia, kikombe kimoja maji, kikombe kimoja na nusu, mchele kikombe kimoja, utapata wali wa kunyooka kama unavyoona hapo. Kwa hiyo mwisho kabisa ukishakukauka ndo utachukua utaugeuza kidogo kidogo na kuutizama jinsi ulivyoiva. Huo tayari umeshaiva. Kwa hiyo nitaufunika tena kidogo kama dakika 10 kwa moto wa mwisho, na niliufunika nikatia na yale mapaja na niliufukiza, lakini video vile vile nilisahau kuwasha. Niliufukiza na kaa la moto. Kwa hiyo hapo sasa wali umeshakuwa tayari. Mashallah, unanukia hapo unavyoona, na mzuri sana wapenzi, na umeiva vizuri. Tena ni mtamu sana. Fuata video yangu uweze kufaidika na familia yako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Nyinyi ndo support wangu. Msiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment. Huo wali wetu uko tayari kama unavyoona hapo. Leo mimi nimeutumia kuula wali huu, nimetengeneza na kachumbari yangu ya kusaga. Kwa hiyo nimetia nyanya, pilipili pamoja na kitunguu saumu na korianda na limao na chumvi, nikablendi. Ndo hicho kibakuli unachokiona hapo. Kwa hiyo shukrani sana kwa kuangalia video zangu, na wali wangu umependeza na ni mzuri sana. Watoto wamependa sana, na wewe usiache kupika. Shukrani.